Natafuta ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na vitu vyote vile vizuri utaongezewa kama ugali sosa. Na ugali sosa kwa hit yangu ya kwanza ilikuwa 2009, around July, August, ndio ugali sosa ili hit. So you can tell what came before. Nikaingia kwenye depression. So kwa huo wakati ambao niliingia depression, nikiwa natafuta msaada, nikajipata nimeenda kwenye gari tukikuja. Nakumbuka nikikuambia ya kwamba tunatesa mitandaoni, yet hakuna kitu nimefanya. Inakuwaje nita Eric Mkabwa na leo tuko maeneo fulani hivi amazing. Sitasema ni wapi, lakini pia sipendi kuintroduce watu wakubwa sana. Ni kama kuwadunisha. Nani anajua ugali sosa? Sitaki ujiintroduce na mambo mengi. Tukisema ugali sosa, kuna watu sahii wamezaliwa jana, hawajajua mzee mzito kawe. Hebu kwanza tuchapie kwanza kuuliza before tuambie kwanza ulikuwa wapi. Natafuta ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na vitu vyote vile vizuri utaongezewa kama ugali sosa. Hapo sasa. Umesikia, ujasikia? Mimi kwangu sina la kusema. Imani ingua tuambia alikuwa wapi, amekuwa wapi, anafanya nini, na anatuleta nini. Kwa sababu kwa juskati misikia mbwembe pale kwenye mitandao za kijamii za TikTok, wanataka leopard mwenyewe. Na hapa tuko utuambia bro, vipi? Mimi niko sawa bro. Nashukuru sana kwanza, asante sana kwa kunihost kwenye show yako. We unafikiria we ndio umepata privilege kunihost, but for me I take this as a privilege. So let me tell you the truth, what makes me different, ile kitu nafanya mimi nakuwa different na most wasanii. Ukienda hata zile stations za mitani, zile wanaitanga regional stations, nikiitwa mimi huitikia. And every time wao nipigia simu na kuniongelesha, unasikia ile woga inatoka ile side ingine. Unasikia ile wasiwasi ile ya atakuja kweli. And I always give them my assurance, I will come. If I tell you I'm coming, I will come. Nitakuwa pale. So asante sana. Privilege ni yangu. Asante na shukuru. Na mimi nakuheshimu, nasikia kukuheshimu sana kwa sababu Mungu ndiye amefanya yote, au sio? Ya Mungu ndiye amefanya yote. Hii unaifanya ni kwa minajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Hii ninaifanya, tunafanya kwa you know, for the glory of God. Na Mungu ametupatia hivi vipawa sio kwa sababu yetu, ni kwa sababu sisi ni vyombo, tunatumika kuwa agents wa Mungu, ku represent God to everyone else. Okay. Tukianza kwa ufupi sana, Imani Ngwe, wewe ni Msambaa, tulijua si kama tuko wachanga. Na those days tunaweza tulikujua kwa mainstream. Na ulifanya vizuri sana. Kati tu wakati unafanya kazi ukazima. Na si hata ulizima ukaenda muziki tunasikiza, lakini wewe mwenyewe tukakuwa hatukuoni. Tuambie what happened. Okay. Hakuna kitu bigi yenye ili happen, eh? Mimi ni ule msee na sio maringo. Mimi ni ule msee kumaanisha najua Kenya najaribu kufanya. So number one, msanii yote ambaye ananisikiza, vile na kujibu, acha pia nielimishane. Msanii yote ambaye ananisikiza, utapata kwamba watu kwa ujumla huwa wanapenda kitu ina feel kama ni fresh. But baada ya kuwapea hiyo kitu fresh, watachoka bado. Wataboeka bado. So mimi si kuzima mziki kabisa. Niwe tu uko down kidogo. Kinifuatilia vizuri kwenye YouTube channel yangu ambaye inaitwa Leopard King. Utapata kwamba nimekuwa nikitoa mziki kidogo kidogo. Kidogo kidogo, sio kwa ile bidii nilikuwa natoa nayo pale mwanzo. But nilikuwa natoa mziki pole pole, ile tu ya ku keep relevant. Na ukienda ucheck YouTube channel yangu, utakubaliana na mimi ya kwamba nimekuwa nikitoa nyimbo. Wakati mwingine sitoi kama video, natoa kama audio, so it's like a dummy video. Kwa sababu nyimbo ninazo kibao, uwezi maliza. Mimi I compose two songs every day.
hata za leo. Unaona wakati nimekupigia simu kutumia pin na kupea directions za kukuja kwangu. Yeah. Kabla ufike kuna wimbo nimeutunga ukaisha kwa huo muda tu. Peke yake. Mimi utunga a minimum of 2 songs every day. Naweza kuonesha kwenye simu yangu. Mm-hmm. Nyimbo ambazo nimezirekodi. Mm-hmm. Ambazo yani Mungu ananirushia tu zikikuja. Mpaka sasa nimeshindwa nifanyaje na hizi nyimbo. But hizi nyimbo nilifanya uamuzi na hapo ndio ninakujibu. Mm-hmm. Nilifanya uamuzi ya kwamba maana mimi nimebobea kiasi na Mungu ameninufaisha kiasi. Yeah. Si wacha tu basi nisambaze kidogo. Mm-hmm. Nisambaze nyimbo kidogo kwa watu wengine pia wafanye nini? Wainuke. Kuwa mzazi. Kuwa mzazi. Mm-hmm. Na sio kwamba napanga kuwa mzazi, hapana, hiyo ni process ambayo tayari nilishaanza kitambo. Na tayari nilishafanya the first phase of uzazi. Nikafanya nikawa kusanya wasanii ambao nilikuwa ninawaelewa na ninahisi kama kwamba wanahitaji support na talanta ipo na mwito upo. Nikawachukua, tukaanza kufanya kazi nao pamoja, nikawarekodi nyimbo zao, nikazi promote kwenye mainstream media stations. Nikafika mahali nikasema wacha niwasukume zaidi, niwapeleke kwa public, niwapeleke kwa umati. Nikafanya project, sijui kama uliwahi kutana nayo, ndio maana nakwambia hata ukisema kwamba nilipotea nikazima, hiyo si kweli kabisa. Mm-hmm. Nikafanya project, hiyo bike tungoje iende. Okay. Nikafanya project inaitwa Hewa Safi Tour. Uliwahi sikia kitu kama hicho? Kabisa. Sasa nikafanya tour kwenye county 5. Nilifanya tour Uasin Gishu County, mji wa Eldoret. Nikafanya tour Trans Nzoia County, Kitale na maeneo yake, Bungoma County, nikapiga Kakamega County, nikaenda mpaka na Vihiga County. Na kwa huu wakati wote nilikuwa ninawapromote wasanii wangu kwa gharama zangu. For 8 days tukiwa tunakula, tunalala, Mungu ametuhifadhi, tunapiga road show na track, na nikiwa ninapata support na radio station 4 ambazo zilikuwa zinanipiga boost nikiwa kwa ground na zinapeana update, ndio huyo maningwe sasa ako hapa, next anakuja hapa, kesho anakuja hapa. Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu, na nashukuru sana pia ile support ambayo Royal Media Services walinipea, manake walinipea station 4, walinipea Radio Citizen, wakanipea Mlembe FM, wakanipea Sulu FM, wakanipea Vuka FM. Kama hiyo sio kibali, then I don't know what favor is. Yeah. Na hivyo basi ndivyo nilianza kuwalea wasanii. That was in 2018. Baada ya hapo COVID ikatokea, ikatupangua sisi wote. Katoa kila mtu kwa line. Tukaanza kuhesabu hasara zetu. Ikatutoa rada. Tukaanza kuhesabu hasara zetu. Tukaanza kuuliza Mungu, mbona umenisahau? You know, Mungu najua. Tukaanza kuimba za kina Shusho. You know, baba, unapozuru wengine naomba unikumbuke. Unanielewa? Nakuelewa vizuri sana. Lakini si kukufa moyo wala si kukata tamaa. Niliendelea kuamini kwamba ndoto ambayo nilikuwa nayo kwa wakati wa Mungu, hiyo ndoto itakuja kutimia. Kwa wakati wa Mungu, the fullness of the dream and the vision that I had would happen. And I feel like muda wa Mungu, na feel kama kama hata si tumewadia, na feel kama niko ndani ya wakati. And let me give you two reasons. Ni kwamba Mungu alinipea kibali katika sehemu zingine tofauti. So kwa sasa mimi ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu viwili. Wow, congratulations. Cha kwanza kinaitwa Nafasi ya Pili. So nimefanya the English version, it's called Second Chance. Alafu ninafanya translation ya Kiswahili. Okay. Ninasaidiwa na gwiji wa televisheni au journalism kwa Kiswahili, utangazaji.
ama wanahabari anaitwa Lolani Kalu. So mfalme Kalu ananisaidia kutafsiri hicho kitabu changu kwa lugha ya Kiswahili, na tumefanya kama tumefikisha nusu. Okay. Tunaendelea. So kwa huo muda ambao unaniuliza nilikuwa wapi, nilikuwa nachora vitabu. Sawa. Wow. Pia nimeandika kitabu kingine kinaitwa Ladha ya Ushindi, you know, like Winning Flavors. Na hicho kitabu kinaelekezwa kwa vijana ambao wako kwenye high school na wale ambao wako kwenye campus. Watu wana struggle na mambo mengi katika maisha. Watu wamelelewa kwa mazingira tofauti. Wazazi wako na challenges zao, vijana wako na challenges zao shuleni, nje ya shule. Tuko na hadhari nyingi sana, drug and substance abuse, peer pressure, and all these things zinawasumbua watu wengi bila kupata jawabu on what to do and how to go about life. So kama mwana saikolojia ambaye amesomea saikolojia kwa huo muda ambao nilikuwa chini ya maji, so na I believe nazidi kukujibu nilikuwa wapi. So nilikuwa pia nimeenda shule kuweza kusoma. And one thing that you may not know, maybe hiyo tutaizungumzia baadaye ama tutaizungumzia siku ingine, ni kwamba nikienda kusomea saikolojia pia kuna experiences ambazo nilipitia as an individual. Kuna changamoto ambazo nilipitia as an individual zikafanya mpaka nikakuwa na msongo wa mawazo, kwa kimombo tunaita depression. By the way, unaonaje Kiswahili changu niko off ama siko mbaya sana? Okay, sawa. Wakati mwingine mimi huogopa kuongea Kiswahili, nafikiria naongea Kiswahili. Kama umeshaisikia wale watu usema wanaongea Kiswahili lakini unaambia kai imekushinda, si wache. You get my point. So sangine nikiongea sangine mi ujishuku nakuwa kidogo. Makini. Nakuwa makini. Oh, okay. Nisiongea Kiswahili ni kama nimelazimishwa kuongea. Kuongea Kiswahili. Yeah, so kuna wakati nilipitia depression, real depression, ambapo nilikuwa na personal challenges, nilikuwa na challenges katika huduma, nilikuwa na challenge katika maisha yangu ya kifamilia, ndoa, nilikuwa na challenge kwa mahusiano yangu na wazazi wangu kwa sababu ya challenges zao, lakini ikani affect mimi kama mtoto na ikahatarisha mahusiano yangu na moja wazazi wangu. Those tough economic times, unakumbuka nikikuambia sasa mimi ndio huyo bana nimemwaga mamilioni, mwaga mamilioni ya pesa kwa barabara, tunatesa. Alafu inabaki sasa haiwezi bei, vitu yote tumefanya kuna mahali inaenda, haiwezi bei. So all those things zilinifanya nikafeel ni kama nimepoteza sana, na hata nikaingia kwenye depression. So kwa huo wakati ambao niliingia depression nikiwa natafuta msaada, nikajipata nimeenda kusomea ili kuelewa. Na wakati nilisomea saikolojia na nikaelewa mengi, nikawa ni kama nimezaa ndoto mpya. Yani kwa ufupi ile shida yako ilivuna hasara, ilivuna faida. Machungu yangu, machungu yangu yalitengeneza dawa ambayo inaweza wasaidia watu wengine. And so sasa hivi mimi nafanya shughuli pia kama counselor, hiyo Kiswahili kimenihepa. Nafanya shughuli kama counselor ama kama therapist, nafanya shughuli ya kama life coach. Life coach inamaanisha ya kwamba unaweza msaidia mtu kuweza kunavigate hali yake ya maisha, personal life, professional life, career life, or hata the spiritual life, to help them put their spirituality together. So hii ndio process ambayo nimekuwa nikipitia, na hiyo process nilihitaji nikuwe na kimya karibu na mimi. I needed silence. I needed total silence. I didn't need distraction. I didn't need social pressure. I didn't need people pulling my leg towards a certain direction. Vile unaona TikTok imeniamulia sasa, imekuja kwa wakati mzuri. Saizi, you know, social media inapiga nduru. Jamaa kwa wapi? Tunamtaka. Tunamtaka na kwa lazima. Unaelewa sasa? So nikisema nahisi kwamba ni wakati wa Mungu, it is because I am at peace kuanza hiyo safari ambayo mashabiki wananiita. Wow.
I'm in a good place. Mm-hmm. So tukiongea kwenye gari tukikuja, mm-hmm. nakumbuka nikikwambia ya kwamba tunatesa mitandaoni yet hakuna kitu nimefanya. Yes. Sijatoa wimbo, mm-hmm. sijazungumzia kitu chochote controversial, mm-hmm. Sijapatikana kwa scandal. Sisemi kwamba zitanihepa, but mm-hmm. I'm saying mm-hmm. that is not the case. Yeah. Sina scandal, sijatoa wimbo, mm-hmm. sijafanya jambo lolote ambalo ni la kuvuruga, mm-hmm. lakini ni kama watu wanapiga nduru, watu wanapiga kelele, nikapost ka video tu kidogo ka kujibu kusema eh, kama mnanitafuta niko hapa. Anyway, kwa siku moja imegonga 35k views. I'm like, okay, sawa, I feel like this is another confirmation, because my own confirmation ilikuwa vitu viwili. One is that nilifeel ya kwamba, nilihisi kwamba sasa nimeweza kuelewa, mm-hmm. purpose yangu ya maisha. Nimeweza kuelewa sababu yangu, mm-hmm. ya maisha. Now I know what I will die doing. I know where I will shed my last blood. Nikiwa kwenye kazi ya Mwenyezi Mungu. You understand? Understand. Na nimeweza, that's number one. But number two is that nimeweza kujenga zile foundation ambazo zinaweza kustahimili uzito, yes. wa nyumba. Mm-hmm. Because pia ni challenge kubwa sana kwa watu wengi wasanii, eh? Mm-hmm. Si bado mnanisikiliza. Mm-hmm. So pia unafaa ukuwe na support system ya kuweza kushikilia, mm-hmm. misingi yako, yeah. ndio ukitikisika, mm-hmm. usiangamie. Oh. Kuwe na ile itakushikilia hata ukianguka, mm-hmm. usianguke pup, hapana, yeah. uende pole pole, uokolewe kabla, exactly. uanguke. Hata, yeah. kama nyumba itaanguka, mm-hmm. lakini wewe usianguke, yeah. uvunje kichwa chako. Yeah. You understand? Mm-hmm. So I feel like I have built the right support systems, mm-hmm. kuweza kustahimili uzito wa ile ndoto ambayo ninapursue. Oh. Let me shock you. Wakati Ugali Sosa, Wrong Number, Boda Boda na hizi miziki zote zimevuma, mm. mimi, I didn't even know I was a big deal. Nasikia yu. Niko serious. I didn't know I was a big deal. Mm. Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, I think I was so used to being celebrated. Kwa hata nikiwa high school, mimi nilikuwa naimba choir, nilikuwa naimba drama, na nilikuwa prefect, deputy head prefect. So, I was already used to attention. Mm. So, watu kunipatia attention, haikufanya nikose usingizi. You understand? Watu kunipigia makofi, kama ni certificates nilikuwa nazo. Na sio kujivunia, sio kujivuna, I'm explaining something here. Mm. So, mimi nilikuwa nimeshazoea watu kunicelebrate, na watu kuniambia heko, congratulations, na kunipigia, uh-huh. makofi, na kuniambia umefanya vema. So hata wakati miziki yangu imevuma, Ugali Sosa, Wrong Number, Boda Boda, and everybody is like, oh, oh, unatembea kwa street. So kwangu, ndio, I understand that this is different, but basis ni hiyo hiyo. Mm-hmm. You get. So, so mimi si kufahamu kama kama natesa. Mm-hmm. you understand? Yeah. Until nilizungumza na marehemu Waweru Mburu, gwiji wa radio. So tulienda roadshow moja, kisha baada ya roadshow tukakuwa na some private time tukiwa tunakula, just me and him. Mm-hmm. So wakati tunapiga story, then akaanza kuniuliza maswali. Akaanza kuniuliza, boss, do you know how big you are? Do you know how much of a big deal you are? That was like, eh? Hii ni big boss man ndiye ananiuliza mimi kama, so ni, I took it seriously, so nikakaa nikatulia. Nimsikilize sasa. Mm-hmm. So akanieleza. Baada ya yeye kunieleza, and I'm telling you true story, verifiable. Baada ya yeye kuniuliza maswali na kuzungumza na kujaribu kuniambia ya kwamba you are such a big brand, mm-hmm. you have such a big breakthrough, mm-hmm. you have such a massive impact and influence, mm-hmm. ata kuzidi, mm-hmm. some of, you know, wale big acts wenye tumeona, mm-hmm. and I was like, oh my God. Baada ya hapo tulikuwa roadshow, hiyo roadshow ilikuwa Safaricom ya kupromote products za Safaricom, na wakati mwingine pia tukafanya products za Equity Bank, but zilikuwa zinapromotiwa na Royal Media Services, yeah. So hiyo time nilikuwa na tesa roadshow. Kuna roadshow yenye mimi si, bila mimi hakuna roadshow for you yeah, understand? So baadaye alipoenda ofisini, yende alikuwa head of Radio Citizen, akaenda kunisifia mimi kwa staff wake.
Sasa wale staff ndio walikuja kuniambia mimi, na niliambiwa na watu watatu tofauti ambao ni marafiki zangu, yani kuniuliza we ulipikia nini mburu, mpaka anakuja kutuambia wewe ndio gold standard. Anawauliza wao, did you see how that guy conducts himself? Yani alikuwa amependa mziki wangu, na alipokutana na mimi personally pia akanipenda as a person. I lived to the hype, I lived to the bidding, you know, it was like, yeah, this is a solid guy. Oh yeah. So wakakuja wakaniongelesha, then siku moja nilikuwa nimeenda tu short nini kwa Royal Media Services, and sasa wale watu mimi nasema ego, wale watu mimi nainamishia, ndio wanauliza ati nani yako hapa, ati maningo yako, lazima niende nimuone. Wanakuja na mbwembwe. And these are the big celebs wale mimi naogopa na mbali. Mm. Unanielewa? Nzuri. So they are coming to me, wananihagwa, wananiongelesha, and then my friends wananiuliza, "Hey bwana, tuliambiwa, tukasifiwa, mpaka wale walikuwa hawajakutana na wewe, sasa imekuwa bucket list. Lazima wakutane na wewe, yani wafeel tu wame." Then I was like, "Oh my goodness, I didn't know I was this much of a big deal." Mm. So I really mean it when I say I didn't even realize that I was that big. Yeah. Kwamba nilikuwa superstar. Mm. But yote ni kwa Mungu. Mm. Shukran. But the bottom line is that I think Mungu alikuwa ananitayarisha kwa something big. And all the lessons that I have had in between wakati nilitulia. Mm. Juu, wakati nilitulia ni mimi mwenyewe nilizimata. Mm. Mia, ni nini ulisikia ati ilifanyika kwangu afu ndio nikapotea? Kwa tunakuja hapo. Yeah. Hakuna. Na labda ni kwa mitandao sana. Mm-hmm. Kwa maisha ya kawaida ya uselebe. Mm-hmm. Inasemekana wasanii sana sana gospel artist, wakati na mtu anafanya vizuri, akifanya vizuri sana anataka kuongezea vipaji vile ameona na watu sana sana wengi tumeona wanakuwa wasanii wakubwa alafu wanafungua makanisa na kwa mitandao ama kwa watu kwa mikutano tumesikia maningwe. Mm-hmm. Ulikuwa na kanisa ama uko na kanisa. Mm-hmm. Unaweza tuambia kuhusu hilo? Now I'm trying to split. Mm-hmm. The thin line between kukujibu kuhusu kanisa ama kukujibu kuhusu wasanii wakishatengeneza jina kuweka kanisa. So what do you want me to talk about? Wasanii wakitengeneza jina. Yes. Wanaona ni muda mzuri, nifungue kanisa. Na tukasikia maningwe nifungue kanisa kubwa. Okay, yeah, sawa. Yeah. So nilifungua kanisa kubwa. Mm-hmm. To start with. Mm-hmm. But sita kujibu. Mm. Kama nilifungua kwa sababu stardom na kukua superstar. Mm-hmm. ilitengeneza muda mzuri wa mimi kufungua kanisa. Wow, yeah. Kwa sababu kanisa nilifungua 2009. Kitambo sana. April. Unaelewa? Mm-hmm. Na April, Mark, April. Mm-hmm. Na Ugali Sosa kuhit. Hit yangu ya kwanza ilikuwa 2009 around July, August, ndio Ugali Sosa ili hit. So you can tell what came before what. Church. Church ilikuja kabla ya kuvuma. So that should answer you. Okay. Yeah.